Na wendelea kusema nasi hapa katika Sema na Citizen, na wengi wameweza kuuliza maswali kadha wa kadha ambayo nitakuwa nawarushia wageni wetu ili wapate jawabu kuhusiana na swala zima la ufisadi. Lakini kwanza kabisa tusikie wananchi wa eneo la Siaya na vile vile kabisa kaunti ya Taita Taveta wanasemaje. Tumeona wamejaribu kupigania mambo ya corruption, lakini sio vile inatakikana, kwa sababu mara mingi wanasema tu, na hatujawahi ona hata mwenye ameshikwa akafungwa kuhusu mambo ya corruption. Lakini sisi wananchi tumewaona. Upande wangu nimeona amejaribu, sasa ni jukumu yako na mimi wananchi ili tupinge kabisa ufisadi. Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Yudi Haji waweze kufika hapa upande wa Siaya pia, ili tushughulike kwa county pia, county zote za Kenya, sio kwamba national level peke yake. Katika county kuna ufisadi mingi kuliko hata national level. Tume support sana sisi kama wananchi wa Siaya hapa. Ile kitu tunaomba ashikilie hapo hapo na washikane kabisa. Ufisadi wapiganie kabisa mpaka deka ya mwisho. Hata ile mwenendo walichukua, ile ya wale wamechukua, wameshikwa na wamestakiwa. Kama yeye ni mtu mkubwa na ameshika ofisi yote ya serikali, aachishwe kazi, akae kando mpaka yeye achunguzwe, akipatikana yeye ni ako safi ndiye arudi kwa ofisi. Bwana Rais, ungana na wananchi na wasikie sauti ya wananchi wanasema namna gani, kwa sababu sisi wananchi wa Kenya tumechoka na mambo ya ufisadi. Na hii Nur Haji achukua tua, na pale majajes wale wanawachilia wale mwenyenye wale watu wa kufanya ufisadi pia ichukuliwa toa hao majajes. Tungeomba kwamba wakati hao mabwanyenye labda pia wamefanya makosa na wamechukuliwa hatua ya kisheria, tungeomba sana ili kwamba haki kaweze kutendeka, basi wachukuliwe sheria kama vile yule mwananchi local ama yule mwananchi mdogo pale anavyo akabiliwa na ile sheria. Sio kwamba yeye yule ni bwanyenye anatreatiwa different kwa kilinganishwa na huyu ambaye ni mwananchi wa chini. Lakini mimi kwa upande wangu mimi naangalia kuona kwamba mimi sio nikaura jambo la maana nafanya. Sababu gani? Napata watu ambao wanashikwa na watu wa chini sana. Wapo ambao wenye kuna huru ofisadi wali ya juu bado akamatwa. Na kama atashikwa, utapata mtu anaenda pale siku moja pili atoa dhamana. Sasa napata mimi kiangalia sasa mara nyingi kwamba yeye anajaribu kutuonyesha anapigana nao, lakini bado na mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya maoni ya wananchi katika kaunti hizo mbili, na wanaendelea kusema kwamba sheria pia zinafaa zitungwe ziwe ni zenye ku adhibu zaidi maafisa wa serikali, haswa maafisa katika serikali ambao ni wafisadi. Kama mtu ambaye aliwahi kuwa mbunge, je, unahisi kwamba wanabembelezwa maafisa wa ufisadi na sheria? Manake kifungo ni kipi? Kwanza niseme kitu kimoja, wananchi wataniuliza Kalembo ilikuwa bungeni ilikuwaje. Niseme bunge yenye ilikuwa ni baada ya kuondoa KANU. Na kulikuwa na mambo mengi sana kuenda boma, si tukarekebisha hii katiba, hata kama si mzuri. Ilikuwa wakati mwingi ni kufuaza ni nini tutafanya. So tulijaribu. Lakini kwa sababu sasa hizo vitu tulitengeneza ma CDF, sasa mambo ya karani vizuri. Sasa ni kuangalia hawa bunge wako sasa. Kama juzi walikuwa wamejadiliana wakapitisha mswada wa ati mwanaume au bibi waine. Inanihusu nini mimi? Inahusu mwananchi wa kawaida nini? Unajua kuoa ni maisha yako. Unapitisha kama sheria aje? Kwa hivyo mimi nafikiria bunge yetu pia nalala. Kwa sababu pia hata tukilaumu mahakama, tulaumu pia bunge yetu. Mbona bunge isitengeneze sheria ya kusema hizi makesi ya ufisadi pia ziwe na timeline? Kama ni kwa sababu ikisema hivyo, bila mfano nilitoa mbeleni tukasema mbona kesi ya petition ya ubunge ama diwa ama MCA ama president kuna timeline, isipite hii miezi mitatu ama isipite siku kadhaa, ya president ni wiki I think ni wiki mbili. So ya governor sio ni ngapi, ya wabunge sio ni miezi tatu. Kwa hivyo watengeneze sheria ambayo inasema vita za ufisadi isipite hii muda. Hata wazidi kutengeneza hata za mashamba isipite hii muda. Mbona ipite? Mbona tuende kukesi kesi ya shamba ya babangu nimalize miaka 20? Itakuwa ni kesi nimekesi nifanyie nini? Itakuwa inisaidii chochote? Kwa hivyo hizi kesi zote ziwe na timeline. Kila kesi iwe na timeline. Ikiwa ni kesi inahusika mambo ya wizi kutumia hizi vyombo vya kisasa ICT. Kwa mfano
kama hizi pesa za county zikilipwa haziwezi lipwa na check siku hizi. Mm-hmm. Zinalipwa kupitia hiyo mitandao. Mm-hmm. Kwa hivyo zilienda kwa nani? Ni nani alipokea? Mwisho zilipokelewa na nani? Hizo ni makesi rahisi, hata si ya kuuliza. In fact hata hiyo sio ya kuita manager wa bank, ni ya kuita karani. Hata sio karani wa bank, ni ya kuita kwa sababu karani anaendelea na kazi, ni ya kuita mtu ambao anasimamia hizi tia na mdogo wake. Ni anakwenda kusema ndio hizi pesa zilifika kwetu kwa bank na zililipwa na account ya Kiambu. Na zilifika hapa. Mm-hmm. Na mwenye kupokea ni huyu. Mm-hmm. Na huyu mwenye kupokea pia alilipa huyu. Na ingine aka withdraw cash, atujia alipeleka wapi, lakini hizi zilifikia huyu. Kalembe akapata hivi, huyu hivi. Sasa hizo ni makesi ambao hazifai kumaliza mwezi, zikifanya nini? Mm-hmm. Mm. Mfumo wa sheria Mugambi? Mimi nafikiri kwamba mfumo wa sheria na hasa taasisi ya bunge ina jukumu kubwa zaidi kuliko jukumu lolote. Majukumu ya bunge huwa ni mwanzo kabisa usimamizi, ile oversight. Manake tukisema taasisi zote zipo, tukisema kwamba bunge lipo, tunajua kwamba bunge ndilo ambalo lina oversight, lina jukumu la kuangalia kwamba taasisi zetu zote zinafanya kazi. Na tunaelewa ni kwa nini, kwa sababu wabunge wamechaguliwa na wananchi. Mm-hmm. Kulinda mali kwa niaba ya wananchi. Kwa hivyo kazi yao ni kusimamia taasisi zote za serikali. Pili, wana jukumu la kuunda sheria. Katika kusimamia taasisi hizi, lazima uunde sheria ambazo zinahakikisha kwamba kazi, utendakazi wa taasisi hizi unafanywa vizuri kulingana na sheria zilizoundwa na bunge na mabunge yaliyopita pamoja na katiba yenyewe. Tatu, wana kazi ya kuhakikisha kwamba wanawakilisha matakwa ya umma. Ikiwa umma unasema kwamba kuna ufisadi mwingi, kidole cha kwanza kinaelekezewa lawama nani? Bunge. Kwa sababu bunge ndiyo ambayo inaunda sheria. Mm. Na ina jukumu la kuunda sheria kuziba mianya ambayo inaonekana katika utekelezaji wa sheria. Mm. Pili, kwamba kuna wizi katika kaunti zetu, katika taasisi nyingine, ni jukumu la seneti kwa upande wa kaunti. Mm. Na jukumu la bunge la kitaifa kwa sababu ya taasisi nyingine. Iwapo kuna wizi, kuna ufisadi, basi inamaanisha kwamba jukumu la bunge, moja wapo muhimu la jukumu la bunge, halitendwi. Na ndio sababu nimekuwa nikisema mimi kwamba mabunge hayo yote mawili yamekosa kuwajibika kwa umma kutekeleza kazi zao. Uh-huh. Ripoti zinatolewa kila mwaka na afisi ya OUKO ambaye anasimamia. Mahesabu yanatolewa, nasemekana kwamba bunge hili la Machakos limekosa kufanya hivi, kuna kaunti fulani imefanya, taasisi hii hela fulani zilipotea kila mwaka. Na ripoti hizo hufikishwa bungeni kwa hakika. Mm-hmm. Na kujadiliwa. Ni hatua gani? Hatujaona hatua yote ambayo taasisi ile kama bunge, kama seneti, imechukua kuhakikisha kwamba hela za umma ambazo zinachukuliwa kiufisadi zinarudishwa, ama hatua hizo ama vitu kama hivyo havitendeki tena. Hatujaona hatua hizo. Naam. Hatujaona hatua ya jukumu la bunge kuambatana na hilo. Mengi zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji. Tunapunga unyunyu kidogo, lakini usiende mbali, kwani baadaye tutakuwa tunazungumza pia vile vile kabisa ufisadi katika vyama vya kisiasa na jinsi ambavyo wanasiasa wanaingia kupitia njia za kifisadi, na tunatarajia wao ni wenye kuwa kupambana na ufisadi. Usiende mbali. Na mtazamaji unaendelea kutazama Sema na Citizen, na sasa tupate tukusikia watu wa Kisii na kaunti ya Nandi wanasemaje kuambatana na swala zima la kero hili la ufisadi ambalo linaendelea kuzonga taifa hili licha ya vita vikali kubuniwa. Vita dhidi ya ufisadi nchini ikizidi kushika kasi kila kukicha. Kwa sasa ningependa kuungana na wenyeji kutoka eneo la Ogembo kujua hisia zao ni zipi, haswa katika masuala yanayofungamana na ufisadi nchini. Rais Uhuru, wacha kwae na hiyo msimamo kabisa kusema wasee wapata watu wa ufisadi, kila mtu apepe msiwo wake akae ndani, waweze kufuata mizizi ya ufisadi ili mwananchi wa hapa chini aweze kufaidika na pia vile vile aweze kupata huduma ile ambayo inastahili. Mwenye amepatwa lazima achishughulikiwe yeye mwenyewe, asiseme eti kuna mtu anamsaidia hapo juu. Na hayo yakiwa ni maoni kutoka kwa wenyeji hapa, huku wakitaka serikali izidi kukaza kamba katika vita dhidi ya ufisadi nchini. Kutoka kwangu sina la ziada ila kurejesheni studio. Mimi ni Crispin Otieno.
kuna kitu watu wanasema, mtu wetu, mtu wa kwetu, kijana yetu, kwani anakuwa wetu wakati anafanya makosa? Na wakati alikuwa mzuri hakuwa wetu. Yes. Corruption ikikushika, pambana na hali yako na nini? Kila mtu apambane na hali yake. Mtu yeyote mwenye anapatikana na ufisadi, ningeomba serikali ichukulie hatua kali sana. Kwa ofisi ya urdi aji tena, ningependa tena aone maneno ya ufisadi kama mambo ya KRA. Mimi ningeeleza wa Kenya ya kwamba tukitaka kumaliza ufisadi lazima tuanze na ule mtoto amezaliwa, tuendelee hivyo from that stage, tukate ile mizizi ya ufisadi iishe Kenya, kwa sababu ufisadi imetukula mpaka hata kama mimi ni mmoja, ufisadi ilinikula na ikanimaliza sana. Baadhi tu ya Wakenya wanasema tuanze na mizizi na wala tusijaribu kukata matawi na shina la mti huu wa ufisadi. Na sasa nikigeukia tu baadhi ya wale wameweza kusema mambo mengi ambayo tumeona, na tuingie sasa katika jukumu la mbunge ambaye anafaa kuongoza vita hivi vya ufisadi. Kwanza kabisa, jinsi ambavyo kampeni zinafanywa, jinsi ambavyo kampeni za chama zinafanywa. Unaona kwamba vyama tofauti vimekuwa na madai ya kulipa wabunge, kulipa pesa kwanza kabla ya kukabidhiwa ile tiketi ya chama. Kuna pesa fulani ambayo unampelekea kiongozi wa chama hiki, kuna pesa fulani ambayo unampeleka katika maafisa wa chama. Alafu kampeni yako mwenyewe pia vile vile kabisa ina hitaji pesa nyingi sana kuuza ile sera yako. Ndiposa tunatarajia vipi afanye kazi yule mbunge na ile hali tulimfilisisha kabla kumpa kiti hicho cha ubunge. Yenyewe hapo kuna changamoto. Tukianza vile mbunge anapata kiti, na si mbunge, kiongozi yote anapata kiti, na vile hata akipata, kwa sababu hata rafiki yangu hapa ameongea bunge na majukumu ya kuhakikisha hizi sheria zimeundwa kali. Lakini sasa ni kuuliza swali moja, watu kama Sudi wako kwa bunge, unafikiri watapitisha mswada wa labda tusimtaje manake okay, hayuko hapa kujitetea. No, nasema kwa sababu yana ni wale nimesema Sudi na wenzake wale wanataka kina mkrumen wala anatetea ufisadi. No. Wanasema watu wetu ndio wanakuwa targeted. Kwa hivyo naona kwa bunge atakuwa difficult. Lakini mimi niseme sasa hii bunge iko na chance kwa sababu ya hii mambo ya masalamu. Ina chance sana, kuna utulivu, ina chance sana ya kuunda sheria nzuri sana za kumaliza ufisadi. Lakini vile mama amesema, unajua Kenya yetu imekuwa ni kama ile mchezo wa mama na watoto. Ni nani alikula sukari? Mimi nimekupata, wewe umekula sukari. Anasema hapana, si mimi. Kwanza jana huyu ndiye alikula, yani inakuwa wote walishiriki kukula sukari, kwa sababu anasema hapana, ni huyu mtoto mdogo. Lakini mtoto mdogo angechukua sukari kwa meza, angeifikia, lazima aliletewa nao. Alisaidiwa na mtu. Kwa hivyo mimi nafikiria kuanzia kwa hizi hata nomination, naweza kukili hapa 50% ya wale wako bunge waliongana ili wapewe nomination, kwa sababu the moment Kenya tumepata euphoria ya tumepata mjadala fulani, hii lazima tuwaondoe na ishike. Kenya na kuanga mkenya hatai kujua huyu nani tuchagua. Mkenya anaweza chagua chochote akiwa na maasira yake. Tena hii mambo ya kabila pia, na nimesema nikarudia, Kenya kuna kabila mbili ya maskini na tajiri. Na Wakenya wasipojipanga, unajua matajiri wapigangi kura, tusidanganyane. Na matajiri hahitaji kuwakilishwa sana. Wanajiwakilisha, wana pesa yao, wanakula vizuri, wanakaa kwa my estate. Hata ajui watchman umbwa analikula nini. Kuna hiyo section ya ni nani atatupea service ya umbwa hapa na service ya kutulinda. Kwa hivyo matajiri yote, lazima Wakenya wajipange wale maskini. Kwa sababu pia hii mambo ya ufisadi, usipopigana nayo, nani wanaiba? Ni hao matajiri yao. Kwa hivyo, mimi nafikiria mwananchi wa kawaida wakati huu apige kura, siangalie pesa zenye anapewa. Mimi nilikuwa nawapigia mahesabu, nikamwambia ukichukua pesa ya mwanasiasa akupaye ngiri moja umpigie kura, hesabu hiyo ngiri moja udivide by 365 days ya mwaka times 5. Itakuwa almost 18 18 18 18 and whatever days.
uki divide na hiyo 1000 wamepewa, utakuta wamepewa ni kama peni nane. Peni nane kwa siku. Kila siku. Kila siku. Ujiulize hii mtu utamuona kesho. Mm-hmm. Na hata nyinyi vyombo vya habari mtusaidie. Msijaribu kuuliza watu mtatuletea development gani. Tushambi hizo vitu. In fact wanajua lazima tuishi, lazima tulindwe, lazima Kenya lindwe, lazima Kenya kuwe na askari. Hiyo maswali msiulize. To dwell on corruption. Wewe ukiwa rais tunataka kujua. Na hizo hiyo madebate ya rais tunataka kuona hiyo vitu. Msiende mahali ingine maji, tutatoa wapi? Maji itakuja tu. Lakini mambo ya ufisadi. Na muulize wewe. Utapambana vipi na ufisadi? Utapambana ni vipi na ufisadi? Mm-hmm. Wewe ushatajwa. Mkuwe kama unajua kule Amerika, mimi nashangaa viongozi wetu wakienda Amerika wakiwajua na BBC wanakubali tuliiba. Tulikuwa na hii shamba, si halali, wanakubali. Lakini mbona nyinyi huko kwetu msifinye? Mm-hmm. Nyinyi tunataka muwe hiyo standard, muweke hiyo standard, muoji mtu mumwambie hii ilikuwaje ulipata. Bila Kalembe hii ulipataje? Ili tusonge mbele, lakini tukianza huyu ndio kabila yetu ni na unajua hizi shida. Na ama ufisadi au na ukabila wakati Kenya yetu itaungua. Manake kwa mfano nimesema huyu Senator Kiiga anafanya kazi mzuri kuchanga pesa ya kutoa mtu alipigwa faini hoka ya 40,000. Huyu mtu hakupigwa faini kwa sababu ameiba, alikuwa anaenda kuuza vitu lakini akashikwa kwa sababu ya kuuzia sivyo mtaa gani na akashikwa. Je, wakati watakaa chini waone mbona nyinyi mnaiba nyinyi matajiri? Mbona mnafanya? Mbona sisi tunashikwa tukiwa tunauza vitu zetu halali? Na siku moja hii nchi igeuke, mtaenda wapi? Unajua hii nchi ikigeuka, mimi nishakaa Uganda wakati iligeuka, ndio sababu niliunda chama nikasema slogan ya tip tip amani Kenya. Vita zina hazina azijui chifu. Unaendea chifu kumwambia ulikuwa unanisumbua, sasa wewe sio chifu. Unaendea polisi unamwambia mmeambiwa mvae uniform, mtoe uniform, wewe si polisi tena. Kwa hivyo nchi ikiwa ina sheria inakuwa ni basa. Labda bwana Mugambi utueleze tu sasa ni ufisadi wa kuchipuka kwa mwanasiasa. Unachipuka kwa kiufisadi. Manake umelipa ili uwe ni mwenye kukabidhiwa tiketi ya chama. Tunatarajia vipi tena wewe uwe ni mwenye kutuongoza vita ama kuongoza hivi vita dhidi ya ufisadi? Ni kweli unavyosema kwamba ikiwa mwanasiasa ambaye ndio tunamtegemea pale bungeni kama ambavyo mheshimiwa ameeleza, ni aliingia ofisini kwa misingi ya kiufisadi, itakuwa vigumu sana yeye kujiondoa katika nafasi ile na sifa zile na kuanza sasa ndiye anayepigania au anayopigana dhidi ya ufisadi nambari moja. Hii itakuwa ni tatizo. Na hiyo inaonyesha kwamba vyama vyetu, na nimekuwa nikishikilia kwamba vyama vyetu nchini Kenya sio vyama vya kisiasa. Vingine vimekuwa vikitumika na tumeona tangu uhuru vimetumika kama nafasi za watu kujinufaisha wao binafsi. Kwa sababu vyama hivi vimekuwa vikiuza vyeti vya kushiriki katika uchaguzi, kuuza na kunadi. Na ndio sababu katika vyama baada ya uchaguzi utakuta kuna malalamiko makubwa mengi sana mahakamani kuhusiana na vyeti vile. Kwamba kuna yule ambaye hata hakuonyesha haja ya kuwa mwaniaji lakini akaelekea mahali fulani akatoa hela nyingi na akapewa hicho cheti na akawania na akashinda. Mtu ambaye ameshinda namna ile inakuwa ni vigumu sana akifika katika taasisi ile, iwe ni seneti, iwe ni bunge au mabunge haya ya county, kuanza sasa kwamba yeye ndio yuko kwenye mstari wa mbele kupigania ama kupigana dhidi ya ufisadi. Pili, tunajua kwamba siasa za Kenya zilivyo ni siasa ambazo mheshimiwa atakwambia siasa ambazo zinategemea hela sana. Mm-hmm. Zinategemea pesa, tena pesa nyingi. Ndio sababu ukimuuliza mtu kwamba unataka kupigania kiti atakwambia ubunge labda ikiwa una milioni kama 100 hivi utajaribu. Kwa sababu ndio sababu kuu sasa inakuwa ni kichangio kikubwa katika watu kutafuta mbinu na nyingi zikiwa za kiufisadi kupata hela nyingi wakiwa ofisini na wapinzani wao wakiwa kule nje na makampuni yao kushiriki katika ufisadi ili kuhakikisha kwamba wamewashinda wapinzani wao wote pamoja huyu na huyu ambaye yuko ofisini. Uhum. Kwa hivyo mimi ninachoona ni kwamba pamoja na kwamba tunasema kupigana dhidi ya ufisadi kutaanza na sisi kwamba tusishiriki katika ufisadi, jukumu kuu liko kwenye uongozi na rais. Kama nilivyosema hapo awali, ana jukumu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kutoa mfano ni
ni muhimu sana. Na utaona watu wamesema hapa, wale ambao wametoa maoni katika nchi yetu, sehemu mbalimbali, wamesema kwamba rais ashikilie uzi huo huo. Kwa nini? Kwa sababu watu wakiona kwamba kuna ile azma, kuna nia, kuna ari ya kupigana dhidi ya ufisadi kutoka sehemu ya juu. Na kwa kweli akishikilia uzi huo huo, watu wengi katika ngazi za chini wataanza kuogopa. Na hiyo itakuwa njia moja ya kuonyesha kwamba sasa ukishiriki katika ufisadi utashikwa, utapelekwa mahakamani na utafungwa. Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo tunatamatisha mjadala huu wa leo. Wengi waseme kwamba inaanza na wewe kama mwananchi, na vile kabisa uongozi unafaa kuwa ni wenye kushika kamba na kukaza kamba zaidi katika vita hivyo dhidi ya ufisadi. Jina langu ni Hassan Mugambi, mwenzangu Swale Mdoe atakujia na taarifa kuu za saa 7 baada ya muda usiokuwa mrefu.